maina mengi shilingi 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 devota shilingi shilingi devota abe emjogo naomba niite bwana kabla sijamuita kuna kitu gani kwani mwalimu wake amenipigia simu hapa hii ni wiki ya tatu bwana ajenda chuoni na wewe kila nikikuuliza unasema bwana amekwenda chuoni nataka kujua hiki chuo anachokwenda bwana ni chuo gani kwa hiyo ina maana alikuwa haendi chuo alikuwa anaenda hapa ndio na mimi nimekuita wewe ili uniitie wewe bwana atuambie alikuwa anakwenda wapi Chuma. Mara ujambo. Mambo vipi? Safi. Habari za chuo? Chuo kwenu. Hivi hebu naomba niambie, ni chuo gani ambacho wewe unakwenda? Ni chuo gani unachozungumza wewe? Chuo unachokulipia mimi wewe ada? Una wiki ya tatu hujakanyaga. Sasa ni chuo gani unachozungumzia hiki? Bwana, kwani kuna tatizo chuo? Tatizo gani? Tumaini kile chuo kina mambo ya kusaka. Afu kizungumza wewe unaonekana mkoro. Kaa kimya mpumbavu mmoja wewe. Kina mambo gani ya ajabu? Mbona wanafunzi wenzio wanakwenda na wanasoma kasoro wewe tu? Hayo mambo ya ajabu yawe kwako tu. Eh? Wewe ni nani mpaka mambo ya ajabu yawe kutokea wewe tu? Una kitu gani cha ajabu? Uletee mambo ya ajabu wewe nani? Ameshakuelewa ni mzimu sukari. Usiniambie hayo maneno ya utu uzima bwana. Kama yeye ni mtu mzima atafute ada yake mwenyewe ajilipie mwenyewe alafu asende huko chuo. Alafu aone kama kuna mtu yote atakayemuuliza. Aya basi ameshakuelewa. Sasa. Sita mambo ya kijinga. Na ninajuta kupoteza hela yangu kwa sababu yeye mtu. Amefeli form 4 huyu. Nimemtafutia chuo anakwenda chuo matokeo yake ndio haya anayofanya mambo ya ujinga ujinga. Nimemchoka huyu mpuuzi. Bora langu si ningefugia kuku tu nikapata tamaa yake. Kwa nini unaleta mambo ya kibuzi wewe? Yoni. Bwana nikwambia kitu gani? Unaleta mimi maneno ya kibuzi? Kwa nini unachoka na kwa kusubiri na mimi nikaondoka kwa kusubiri. Na yeye kwanza. Kwa hiyo unasubiri nini? Nikwambia wewe sikutaki kwa sababu ndani toka. Sihitaji kukuona huko ndani. Bali kambe au just. Hey, ina makina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah, ina makina mengi. Shilingi, shilingi. Video nimeshinda kuyamaliza mpaka unafikia huko kweli. Hivi wewe mtoto akaenda kujidhuru huko, mimi sinataka laumu na ndugu zako. Nani akukulaumu wewe? Bwana wewe ndio ulimfukuza. Wewe ndio ulimfukuza. Unachukulia kawaida hili swala? Unafikia ndugu zako mimi watanielewa? Sio tuna kama ndio kishoshi wewe mfukuze mdogo wako. Sana, ngoja kaka. Yivika yule na pamoja utamwona anarudia. Anakukota. Nasiporudi ni dai.